uyo ne fami wiyo e fami kudwanza wangalie mjomba hamana ne mwanamshwa mzadze hamana ne mndumshe ye mndumsha mana na belswer wala hamana na belmer wala hamana tjina ndovi kudwanza wangalie ngotsonda ukabalaye ola fundi wa dini bala hatenda wo mani ula mzadza hati suluhu daine mndumshe bala hatendea mndumsha hahe yati suluhu yene mwanamshwa wala ola fundi wadini hatendeye hadisi ukana emrumsha hahe yatisuluhu daine mwana mjoa wala ola fundi hatende uka omrwamboni watisuluhu no mrwaju wala ola fundi hatende uka omrawobu hari utisuluhu daine hula hawazitende ya zirenge subhanallah hatemala huwayo aizo ihazaha utota fitna zendi mezaha uza utafitna na utomanisa wangu za umanisa wangu na utomanisa wangu dahoni Mrungu anzo mruha mnyezi mungu mru ya manisi. Ya mtole aya ya Qur'ani na hadithi ya manisi. Ya woyoje yu. Mratowe aya Qur'ani ya manisi. Na abo aya ibidutowe usulihishe mru. Basi wautowa aya shawa manise wandu. Mrungu ishiloda rasa badala ukayamte kuruaji. Ngutowo aya ya tefi. Kaone mwana mshawla bala hafiliha na usoma Qur'ani bala ngurda mde kuruaji. Miti somora hana fundi wanyu. Ala afweka usomora hana fundi watu. Aya nga umushiria wola. Mruishilo za mungu ngorudumu de kurashi na umru ambaye wefundi wa dini mruishilo hadithi ya mtume ngosikiti hobo mzadza ula ishile darasa imwana msha ula ishile darasa kumtino fitinata ati ishile za mungu ye wala wa mjua ihoda unanda yeko mjua katu mjua minga mwanzo fundi ni ishile za mungu ya mihindi minaye mihu mjua miti mji sanfumwa ya tanfira hangu minga nanzo fundi ndo ishile za mnyezi mungu zijo univukisha akhira haizo gujo parisa wandu mafundi ukayaza hau utamafitina rayemiji remalaho reateza mungu tena watu zitamafitina kurajemura tijuparo ishia ya wade kurajemura tijuparo fanyo njema subhanallah lazim nyezi mungu na reifadhi haizo yonde numerotro na ribeze rendeleye esheleye o wakati banga sinarongo zinji ranza urezi waswili yonde numerotro garendawo uharimwa enumerokati Ngarendawo uharimwa inumero kati. Ika msanganyi yavo, msanganyi pre, msamji andali, msamji lekeza, mnyezi mguna reinikeze khabari, yari wafikiche, yari hifadhi ba mtume nguono zinji, narendileze khabari. Mtume sallallahu alayhi wa sallama nguone si wanrongo zinji. Nguambiwe masohada uka raayitu. Aba sarjarimu inumero kata basa. Kabatu jama kafundi ngu repete, ngarendawo vitfe. Numero kati. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Hawonesiwa ndi Bo yabuliwa yembebo Yabuliwa no mro Habuliwa yembebo Habuliwa no mro Hawonesiwa Bofu yohuwa hikurambia Bofu Ashinja mambia nira Karanti Hawonesiwa mro wa maji ulombe boni. Garmwe miraji, hawonesiwa mro wa maji. Umro wa maji ula ngoji sao. Ufanyiwa hadhahabu ze mpado. Ze miri za hazo dhahabu. Hawonesiwe maji ala ngayo meu blo rahana dziwa. Ngayo bla meu mjeu rahana dziwa. Imajiala nga jivao, nga umeo, nga jisao. Sheisi mashama jishila haonesi washo. Wakati ya buliwe mbebo, waya indarumu msafaraunu wa hemiraji. Mtume hauzisa idaika Jibril. Eshile ndi. Idaika hamba, hatha huwa lkauthar. Hatha huwa lkauthar. Shinunda shilaisi mashakado. Mgu ya unika, ya huambia inna antoinaka lkauthar. Rehuni kakhirinji. Kausar yu khirinji. Ba hiparmi yake khiriyo isima shamaji. Alafweshi isima isho ngizo zili. Zadu. Sheidzima ngisho mbevoni swafihondani mbevoni. Sheidzima ngisho bobanguni kiyama. Yambwa kausar. Isho isima shiparu au kausar. Sha. Ngabo shilio bobanguni kiyama. Ngabo shilio. Mbeboni. Ya wesho itzima, isho itzima. Narujamba itzima, sepade, isho itzima, shashi to wanrafu. Ya ukiri njinde mjuwao. Gayo inaisima hondani, huwe hatiyo,
urubu wanatiyo ya satse na wonze na robine na balailanzi woda honyeka honga wena robine bane majinga ruha urudi kuti ya robine tsena ingeruha uhula tsena ya umsamwele waza habaru tijushanga bofu isho idzima sha ngishombevoni ngisho na satsena uguba ngweni kia alafu mtume hambilo shinda shilaisi mashambwao alkauthar shinu huni kiwasho kado ni mnyezi mungu uje unose owandu wa haho robo banguni kiyama reka wanja mbehoni owandu wa hu aminibo mtume wadunga zendongo wa janizo ngojo wanosa emajianu nejonwa emajianu la yazma ubaadaha abada kana uswani nyora hata yajia rohe bo banguni kiyama na wawale jua wati wale jua samfu na wake joto wati ke joto samfu haina ujonwe majiao irogaha heyotso kabardan wa salaman hamamrulo harma klimatizeri hoda honi hai imajia umtume huni kwa kado uje unose wa wandru wa haho wa huamini wa amini mungu wadunge za hakobo mtume uje uanose majia alafu ezi yemidumu mtume ni wambu hametini yemidumu dezevera ujoka uninki wazo bo mtume ilo wandru wa uanwe utujo shanga yoka, yeba dunia wani amini mi mtume, yeba kanga mina emiliona, demiliona, miliari za wanadamu wani amini, yungwa juhu nwaje maji yao. Basi haditha mba, ina ahu, basi yemidumu, aniyato, yemidumu, evera, zahe maji yao, ngizo sawa neze nyora zombi nguni. Shika nguanzo umonte, nguanzo uwaze, uka emidumu yongi yomi ngangeji utosha wanru, basi mtu amba ngiyo sawa neze nyora zombi nguni. Yomidumu minji mzee. Ngiyo harumashe isimaisho. Yomiji. Haida mdu wanzu kutujoka urega. Yajuka ukurubichiwa. Yanganzo mriya yajuhunribati. Ngutsengelezo wala yano emajia. Yemidumu yu. Na wongo joka James Jens. James Jens. Umru savamu. James Jens wosavamu huu ujua uduandu wakahandisa zendrongo zahe wajua wazendrongo zinu zahe atomu na hizo basi umru savamu wa hesa yansi James Jens basa uzisi wa ukana eze nyora zilangi zonga iliwele ukawe midumu yu minji zwafi James Jens uzisi wa eze nyora ngizonga zetuwale zetunurame etuwale zetuwale zila zilo mbinguni zangave vahe James Jens umru savamu huu ujua zendrongo zinu hamba ikango wanzo, ujuweze nyorangi zongavi, nganzo ujo harima librer, harima maktaba, library, ilona livre. Alafuye librerio yo ngiyona 500,000 livre. Bahize 500,000 livre hizo, uwazeze ntuda, uwazeneze harufu zilo harimaze livre hizo. Akwada budu ushinda uwasuili, ujue mbabi emonta ya heze nyora. Je, library ilona 500,000 livre ziyo uje udorengeziyo zila idzima haidzima udo waza ze lettres zilo vala a b t neze pwe hata uziwaze pia yabada babese ujoka ujua ukanga we karibu na hanza uwaze ujue zenyora yabakanza unisoka zenyora zila ziji ngabo zidungo leza saya zenyora. Zenyora zila ngabo nyora wakoye uleza saya. Yodo leza saya. Izo pia ngezo. Basi, subhanallah, ya buku kanza wambiloka, ya buku ili emidumu ya heshe isimaisho ngiyo mihusu afi emidumu. Ngiyo minji. Basi mtume sallallahu alayhi wa sallam. Haone siwa. She isimaisho, ikawo wandungwa joka unikwe maji yao wanwe, ejonwe maji yao, la yazma ubaadaha abada, kana uswani nyora wubangu nikiyama. Haizo she sima, ngisho wahano waili, ngabushilo harimwe plus, wubangu nikiyama, ngabushilo mbevoni direct. Eka unja mbevoni, ngonzo une, ngujo huno. Ngawe miro ya maji ya mbevoni, ngaweze miro za maji, izu mikizo zinji unaho, shengo jojo uzisetina ukana, tikanzena unwe kauthara. Dait kanza na nwe kauthar. Ngabu mro wa maji ambao tasnim, ngabu mro wa maji ambao salsabil. Izo ngizo miro ya maji mbeboni. Shango rojo utamanambia mwanzuna hane o mro wa maji wa mtume sala salama ya neki wa kado mbeboni. Rojo utamanika mwanzuna hane maji yao damine mrumshi. Kapa stabu. Tuyanza nukene mrumshi na nwe kauthar. Bismillah, demuwa nwe kauthar. Kapa tumushikila mrojo wa mdunga. Hane kelio. Haizo, shabu bangwe ni kiyama, abo mtume ndejo kaunosa wandu. Wandungu wa parao, wandungu wa amini mtume, wakaumanza, wadunge za mguna mtume, wajo parao
bangoni kia mekale juwali saliwala, le juwali salizubu kambwani, bangoni kia mwanduwa sabalo wendo hime bangoni kia ma, le juwali sangilo tresho, li sali shukwata la karibu na tsoa, ye juwangi lokali, wandungwa joparo. Ya ahbaba rasulillah, wanziwa wa mtume Muhammad, ya Allah, bangoni kia ma, le juwali wala kata fito, lisali wa Suleiman majifiri na hari wa mpia ni mruguto tapilia ngabo kwa majifiri hari saishukwa taibaye maji magunguno ngabo ya baya shefuba yonde jifiri nile jua kali mruguta palo ngabo ya sa ya heba basi ngwa ndunga ujoishi ya tali jua li jua wala lindisa wa nduwa himi le jua li lisali remme basi tali jua remme ze pisansi wa ndunga ujoishi ya ya ahbaba rasulillah owa kahanza mtume Muhammad wakahanza mtume Muhammad wejibiwa neza mtume Muhammad wedunga eza mtume Muhammad wedunga eza dini na ujibiwa weishilie za mgune za mtume wakahanza mtume haya na mbeze ingawda ngamparao da huu ila al-Kawthar ila al-Hawdhul Mawrud shesi mashinze na shuparo Hawdhul Mawrud shuhambwa Kawthar shuhambwa tena Hawdhul Mawrud hayuzo Kawthar ngabu ilombe woni ngabu ilombe bangu ni kiyama yambawu Hawdhul Mawrud tujuruyo nda ila wiyo al-Kawthar wajambilu hala mtengele hunu rende na mwende mwahanwe maji ikawo kamna uswani nyora kamna utabihanele juwa usikwa leo kamna utabihana jifiri na hari bismillah wakato wanduwa kuhanza mtume ema malaika ngwa himao ongwa juao ye malaika ngwa himao ngwa juao wandua sawahimi haya na mtsengele hun wewe mbira na mbire aba wasimrata tatata wewe jereje edaika ngwa tu hima reje wewe urede wetsinde kina wandua mtume Muhammad ukuja kanza mtume Muhammad ukumwanza ukwanza zindongo zae tendeleza zao yani subhanallah yani alafu wewe tsengele tsengele kibabu hanza mtume Muhammad tsengele mbira na mbira banyi mkanza mtume haku mdomo anza zindongo zake nyujibwa nizo mashabe bismillah mkodo jibwa zindongo za mtume bismillah mvira katodo ngodo ni sema jiala mtume hamba ngindini la yazma ubaada abada mruka na usi wa ninyora kuna utabiha ubango ni kiyama yabo mahala ujoka uzungula pia reka wandongo ubango ni kiyama reka ndo wafanya ena reka wafanya doza, reka wafanya troaza, reka wafanya katra, we kutina haja. Le juwa lila piya kutina haja nilu. Ngawe hamanga wa harima klimatizeri. Wewe huhimi, ngawe alesi. Wanrunga uhula le juwa lila, nwe mahari nga tsungoro. Wanrunga, uhi katimandu bago ni kiaba. Uhi ingeje, uhi le juwa kalja, eba ni kalitsugurema. Uchaba nana mtine maji. Daya, ni kawusar, Hawdhul Mawrud, satina. Alafu kutuwa, c'est normal. Kutuwa nanyora, jamais. Le juwa hilo kala tutabisha shaito, non c'est bon. Kututabia shaito, mtuwa na mama mna klimu, wano wa mtuwa isha klimu, mna klimu, uni wali wali. Ha, unwe maji, tunwe maji. Subhanallah. Miezi mguna rjali ya rinwe maji ya Allah. Allahumma sqina biyadi nabiyyi Muhammad sallam. Narambi amina. Irjo hendele ya numero 5. Inde numero 4 wa tukufu. Mtume hawonesi wakati ndari mwaye umsafara wa himiraj. Hawonesi wa shaisi maisho. Uwe maji yao. Ukangabu ya lombe woni ambu kauthari. Shangabu ya lombe angonikia matene ambu Hawdhul Mawrud. Izozo zili. Mtume sallama hanikiwa. Iloka adola hae. Yaji ya nose uanruwa hae. Miezi mguna jeli mtume sallama ya rinose. E maji yao. Ariyao nebubangonikia ma. Iliriti wone mba tabo bango ni kiyama tiba heka hunwe majabu ngoto tuliero uhara ula pia kutimara subhanallah kwa usa hunwe majabu kauno siwa yani ye majabu nga tunga utuliza ngoto ka tranquili tranquili day total ngoto ka tranquili direct kabati za uhara kuna kamara heka usa hunwe majabu utulia kutuwa na nyora nga wa tranquili kuna doria yebe suratu no usa hunwe majabu nga wa tranquili roko kwa usa yingi yo tranquili alhamdulillah usa nga wa tranquili wanrugo ndo wabimi wa ebaji roko unge tranquili tranquili bubde weza baro tranquili ye kutimara no tranquili sabari satsinwe maji mtume huno semaji mtume huno semaji allahumma salli mtume huno semaji alna allahumma salli wa sallim alayhi اللهم صل وسلم عليه اللهم اسقنا بيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا ميزمونا جلي متومي يا رينوسي ماجياو وبانغوني كياما نمنيكاو ريانو كارنا وسواني نيورا حتى باتابو كارنا هيونا حتى رجرن جيمبي بوني ريواني زرا حزامبي بوني ميزمونا جلي متومي محمد يا رينوسي ماجياو هم هونو هاي
Guna jeleri wa suli ya wa rikaribisi wa rino siwe maji ya wa harimwa omeshesi masha maji shorino ya rubbala alamina. Rituliyeze roho Allahumma sikina biyadi nabiyi Muhammad. Sharbata la nazma ubaadaha abadan. Allahumma sikina biyadi nabiyi Muhammad. Sharbata la nazma ubaadaha abadan. La nazma ubaadaha abadan. Watukufu abasainu risarito ha uharimwa enimerokati. Ngarinjia uharimwa enimerosengi. Rahane janjo harimwe numero 5 sheleze minuiti imanabu ngebidoni jina mde numero 5 njonji ya uharimwa zinu zenrongonda ruwokau ngojoka ere uharimwe dunaino ujo ishilezo mtumajuka uhambia basa tibasa jiri wasulile suala emtume haono mguhe matso heroho auji narujoka wasulizo kama kini raharja wasulie parti numero 5 madama tivumbwa zinu zaheshe isi malika utharne haudhu limaurudu mtumajoka unosawandro na mnisami hini vumbuwe mna kisomtiti wa yuniminuiti ilirutu mvumba mtume mbabe ilimu mswalie, ilimu mtineje emu ilimyezi mkwara jeliru hunda utukufu wakariswalia mtume mbabe haku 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 mbabe ngerendele numero 5 na mkerati mnisami hini temna kisomtiti memu mna yunistuari mtiti memu mna yuniminuiti memu mna deminuiti wa mtume Mwenyezi Mungu alinike bahati hiyo na mumswalie mtume. Mwenyezi Mungu ajalie haina mri yabo joswalie mtume difua yabo. Mwenyezi Mungu ajalie yanwe maji yao. Namwambia amen. Allahumma ya Rabbi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ajalie wanru wadunga we darasa hili. Haina mri joswalie mtume bano plus ya difua. Reka commentaire. Reka hati ya jemu difua swalie mtume. Reka ndo hanyo nyenye hahi. Reka ndo rumu limewahi haswalie mtume. Reka ndo rohoni haswalie mtume difua au plus ya difua. Mwenyezi Mungu ajalie yanwe maji yao. Allahumma ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ngamhombe ya Rabbul Alamin. Ya Allah, ya Allah. Jeli yondu wan wadunga we darasa hili. Rowa baba, rowa zati, rema shababi, rowa huru wa titi. Haina ujoswalia mtume Muhammad. Difua au plus ya difua bana. Jeli ya joswalia mtume difua au plus ya difua. Ya jeli ya maji yao. Mtume ya mnosema maji yao. Ya tiwone nyora babangu ni kiyama. Allahumma ya Rabbi. Mwenyezi Mungu jeli ya maji yano. Ya heshe isi mashamaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya onesi wa harumu msafara wa hemiraji. Ya ukae maji yao. Ya jono Siwema joba ngoni kiyama ya bonge tranquili kana uswani nyora kana uona tabu bangoni kemi Mwenyezi Mungu najeleru ne majio ya Rabbul Alamin Mwenyezi Mungu najele mruu hanyonzi pia na si watu rizambao nanyi haina ujoswali ya mtume difwa au plus ya yabo Mwenyezi Mungu ajele ne majio Allahumma salli ala Muhammad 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 اللهم صل على محمد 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 وعلى آله وصحبه اجمعين صلى الله عليه وسلم وتكفون من سامي من كيسوم تيتي ودمينويتي نجونجيا وغاريما اي بارتي نيميرو 5 رجوونا زين رونغون رارو ايكاو منادا ميكاو زيفاغا نجوكا اوري وغاريما دوناين زهامولو نيزو نزيسوس نغاز جولا والله Ntiba hiriwone ele suala la mtume wa ya hombi nguni Eha hadisi ena mnguna mnajiha mono Heroho hema tungajona ele suala hili Eha mna hadisi da mweje mtume salama hadunga ni masohaba Wende wakaufanya mnajosho Wakaufanya mnajosho Bufu mtume afanya mnajosho Na hadithi yu hadithi mtume ngarume Bukhari Mtume bale masohaba wakende wafanya mnajosho Wahohe mnambuzi Wahohe mnambuzi Ima sahaba ambia mtume ka Rasulullah kanzaru ulalikir ndi raho he mnambuzi. Rende honze malavuni raho he mnambuzi. Ritzinze mnambuzi riji sirakle iho riplane. Wano hadisi he rende iho ra tzinze mnambuzi riplane plane yani yoki. Yani jumkini shiha wanru wa lwaru mweda rasa example. Wake wanazio ni wa erda rasa wambenga ranzori lalike fundi jiri tzinze mnabarbari. Riplane, rilembanyam, yijokir, yokir, riplane, rilalike fundi usiku, mkinisha wake grupu ya wantu wa heda radarasa, wake 5 person, au 6 person, watu alioka kufanya rahula mnagonzi, ya urahula mnambuzi, rapara fundi rajara, raseku wa mbanyama, ura, pladembavi, rajibi, ura, hadisi, rahala, yokiri, yani yode usilamu yani, wale wazadisa, iso, mtume sallallahu alayhi sallam, ima sahabe wa mlalika, Wadungana wakenda wahohe mnambuzi. Yo hadithi lwa rumwe muslim. Hadithi mtume. Basibanda wende hohonze. Honze de hafu malavavu honze. Msavediri oshan. Wende oshan. Usaweleo. Aurambe malavuni. Abusaweleo. Basibu wende homalavuni hohonze. Wende mwa hohao.
basema sohaba wamba narifanye hazi on va partager rangiseze hazi ili yene mrasaidie mbabe wabali ya mbuzi na shahula wajoka uhoa alafu mimi njaka hapo nzujua ambilo wabali ya mbuzi na shahula beti sijua ewo mhogo wa hoho Allahu ala mtujua eba wabala mhogo eba yonrovi eba yao mafuri ape eba yo mtujua lotukawa bali ya mbuzi na shahula wende wapihe wahohe wale shami mtujue shahula e shahula enri e mhogo e mafuri ape mtujua alafu wahenda wanyisai hazi mba haina mru nafange mba hazi alafu maswaba wa ini mungu renge plasi wala mba minde jo tinza yembuzi wala renge plasi ya tinze yembuzi maswaba wa ini mungu wako hao mna josho wala mba wakana yeye ngu jo tinza yembuzi iji mkinishi haa yani watoka wandu mna group inaba nuranzi njaporesha wanangabe na wanzani wangu mashababi njaporesha baha nuwa rilalika usiku randara tinza mna mbuzi wanruwa he party maveke wanruwa suma ni maulidi tshakale ondwa nanya ondwa sumani maulidi wananyase wanalis ondwa mbaba halidi na yani ondwa nupia emashababi wanu wanzani watu yani tsiwadzadze tsimashababi makoko tsimakoko tsiwadzadze tsimademi tsiwa chaporesha bahadi sukabofu karjadara ho kambambuzi chaporesha bahadi sukabofu.